Kamera hizo hapo ziko, hiyo hapo ni ya gym, hiyo kama unavyoiona. Hiyo kamera ya gym ndio hiyo hapo. Ngoja nikuwekee kamera ya swimming. Kamera ya swimming hiyo hapo. Hiyo hapo. Kwa hiyo kamera ziko tayari, zinaona vizuri. Hiyo hapo swimming. Aya, ngoja niziweke zote zione. Hizo hapo kamera zote hizo. Kama unavyoziona. Swimming hii hapa. Alafu gym hii hapa. Kwa hiyo kamera ziko tayari. Nafikiri kazi tumemaliza.